zaidi ya 20 akiwemo mwakilishi wadi ya Ruare Paul Kanyari wafikishwa mahakamani mjini Nyeri baada ya kukamatwa wakibugia vileo katika maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo. Tuungane sasa na Martin Munene moja kwa moja akiwa Nyeri atupashe zaidi. Kwako Munene. Na asante sana mwanana, bila shaka kama unavyosema tunatarajia hii leo baadhi ya watu ambao walikamatwa siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi wataweza kufikishwa katika mahakama hii. Na niseme kwamba hii leo tumekuta kwamba mahakama itaendelea hapa nje kama unavyoona viti vimepangwa tayari wakingoja hakimu aweze kufika ili waweze kusomewa mashtaka. Kumbuka watu hawa waliweza kukamatwa siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi. Serikali haikuwa wakati ule imesema kwamba mtu yote ambaye atapatikana akikaidi amri ya kutotoka nje afungiwe ama apelekwe karantini, lakini tumeweza kuzungumza na kamishna wa kaunti hii ya Nyeri na akasema kwamba wanangojea waweze kusikia mahakama itaamuru vipi ama itatoa mwelekeo gani. Manake watu hawa walipokamatwa kila mmoja aliweza kupewa ama kuachiliwa kwa thamani ya takriban shilingi 5,000 kila mmoja, na wakaelezwa waweze kufika katika mahakama hii leo, na tumeweza fahamishwa kwamba tayari wamefika, wanangoja mahakama iweze kuanza. Lakini kando na hayo, niseme kwamba tumepata habari hivi sasa ya kwamba huenda kuna zaidi ya watu ambao wameweza kukamatwa, na kati yao huenda kuna watu ambao ni maafisa wakuu katika serikali kuu ambao pia walipatikana katika ile idadi. Bado ni habari ambazo tunangoja kuweza kudhibitisha sio majina, lakini tumeweza kufahamishwa kwamba huenda kuna maafisa wakuu serikalini. Na pia tumeweza kuzungumza na baadhi ya watu ambao wanasimamia usalama katika kaunti hii ya Nyeri, na wanasema kwamba changamoto moja ambao wanaipata hapa mjini Nyeri na katika kaunti hii ya Nyeri ni watu kutotii amri ya kutoenda katika maeneo ya burudani. Wanasema kwamba watu wanaendelea kukusanyika, na sasa wanasema kuanzia hii leo mtu yote ambaye atakamatwa baada ya amri ambayo ilitolewa jana, basi ataweza kupelekwa katika eneo ambao wametenga ambalo ni Wambogo Farm kwa siku 14 ili aweze kuzuiliwa pale. Lakini kwa sasa wale ambao walikamatwa siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi wataweza kungoja mahakama iweze kuamuru, ama basi wataweza kuachiliwa ama mahakama jinsi tu itakavyoamuru. Lakini maafisa usalama wanasema kuanzia sasa mtu yote akipatikana, sheria ambayo ilitolewa jana basi itatumika. Lakini kufikia sasa tunangoja tu waweze kufika, mahakama bado haijaanza, lakini itakapoanza tutaendelea tu kukujuza na tuweze pia kujua ni maafisa wagani hawa katika serikali kuu ambao pia walipatikana wakibugia vileo wakati usiofaa na maeneo ambayo yamekatazwa kutoka. Kwangu narejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.